mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki. Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza Roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 10. Somo lisemalo, moyo ulioumbwa upya upenda kama Kristo alivyopenda. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Tunapoenda kujifunza maandiko yako, kuwa pamoja nasi ni katika jina la Yesu. Amen. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yohana 13 mstari wa 34. Yesu anasema, mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Upendo si msukumo tu wako wa muda mfupi unaotegemea mazingira fulani. Ni kanuni inayoishi, nguvu ya kudumu. Nafsi inalishwa na mkondo wa upendo safi utiririkao kutoka kwenye moyo wa Yesu, kama kijito kisichokauka daima. Oh, jinsi moyo unavyowishwa, jinsi nia zake zinavyoadilishwa, mapenzi yake yanavyozidishwa kwa ushirika huu. Chini ya elimu na nizamu ya Roho Mtakatifu, watoto wa Mungu hupendana kwa kweli, kwa dhati, bila kuathiriwa, bila upendeleo na bila unafiki. Na hii ni kwa sababu moyo unampenda Yesu. Upendo wetu sisi kwa sisi huchupa kutoka kwenye uhusiano wetu wa kawaida na Mungu. Tu familia moja, tunapendana kama alivyotupenda sisi. Unapolinganishwa na upendo huu wa kweli, mtakatifu, wenye nizamu, adabu duni ya ulimwengu, uoneshaji wa upendo wa urafiki usio na maana, ni kama makapi kwa ngano. Kupenda kama Yesu alivyopenda inamaanisha kuonyesha kutokuwa na ubinafsi wakati wote na mahali popote, kwa maneno mema na muonekano wa kupendeza. Upendo wa kweli ni sifa ya thamani ya asili ya mbingu, ambayo huongeza harufu yake kwa kadiri inavyotolewa kwa wengine. Upendo wa Kristo ni wa kina na wenye bidii, ukitiririka kama kijito kisichoweza kuzuilika kwa wote wanaokubali. Hakuna ubinafsi katika upendo wake. Ikiwa upendo huu uliozaliwa mbinguni huwa kanuni ya kudumu moyoni, utajitambulisha wenyewe, si tu kwa wale tunaowapenda katika uhusiano mtakatifu, bali kwa wote ambao tunakutana nao. Utatuongoza kutenda tendo dogo la usikivu ili kutoa ridhaa,
katika kufanya matendo ya ukarimu, kuongea kwa maneno mazuri ya kweli na yenye kutia moyo. Utaongoza kusikitika pamoja na wale ambao mioyo yao inahitaji kuhurumiwa. Huu ni mwisho wa somo lisemalo, moyo ulioumbwa upya upenda kama Kristo alivyopenda. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni, somo zuri ambalo limetufundisha upendo. Unapaswa kuwa na upendo wa kweli na wala sio wa kinafiki. Baba, tuwezeshe tukampende kila mtu, si tu wale ambao tunawajua, hata ambao hatujawajua, hata ambao hawahusiani na sisi. Ni katika jina la Yesu, amen. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Kila siku nene vile kwa upole, Nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi